Hello viewers, naitwa Abel na nipende tu kusema kwa niaba ya Eastcars tunawashukuru sana followers wetu na watu ambao wamezidi kusubscribe kwenye channel zetu mbalimbali kwa sababu mna value knowledge ambayo tunakuwa tunashare na you guys. Lakini pia vile kuhakikisha kwamba knowledge hii inazidi kuwafikia watu wengi zaidi na kuimpact watu wengi zaidi ambao wanakuwa na uhitaji. Eastcars tumetengeneza program mbili ambazo tutashare na nyie wapenzi ambao ni wa magari. Program ya kwanza ambayo itakuwa available kuanzia next week ni kwamba kwa mtu yoyote sasa hivi ambaye unataka kununua gari ambalo ni used, either ni kwa mtu au kwenye yadi yoyote, unaweza kuwasiliana na Eastcars na sisi tutawatuma wataalamu wetu kuja kukagua hilo gari usema unakwenda kununua. Hiyo ni kuhakikisha kwamba unanunua gari ambalo lipo kwenye condition nzuri inalokufaa kama tumezima yani kutokana na mahitaji yako kila siku. Hiyo ni moja. Program ya pili inaitwa Cassandra. Sasa mtu akajiuliza Cassandra ni nani? Basically ni kwamba baada ya kufanya utafiti tulikuja kugundua kitu kimoja kwamba Watanzania wengi sana wanakuwa kwenye wakati mgumu sana wanapotaka kununua gari. Kwa maana gani? Unakuta mtu anakuwa na pesa lakini hajajua ni exactly ni gari gani ambalo linaweza kumfaa yeye kwa mazingira yake na kwa mahitaji yake ya kila siku. Na hapa ndipo Cassandra anapokuja. Kwamba wewe basically utaweza kuinteract na platform ambayo itakuwa available kupitia simu yako mkononi au kwenye kompyuta. Na baada ya muda mfupi ile platform itasuggest ni gari gani ambalo linakufaa wewe kwa mahitaji yako ya kila siku na maisha yako ya kila siku. Kwa kiasi kidogo sana cha pesa, utaweza kujikomboa wewe na kutoka kwenye wimbi la kununua gari ambalo halifai. So, tunashukuru sana kwa support na mnaendelea kutupa. Mungu awabariki sana and stay tuned for Cassandra. Thank you.